Kwa hivyo hiyo ni mambo ya police transfers, ambapo mimi mwenyewe kama ofisa ambaye nimeserve kwa hiyo muda mrefu nimekuwa nimekaa na nimejua hiyo police inaendelea. Okay, officer, nafikiria hiyo point tumeipata. Let me finish. Give me time to finish. You have come to listen to us, and that's why you are here. Yes. Iko issue ya mambo ya transfers. Sai police imefika mahali unaambia mtu deployment. Unatoa an officer from here to Nataval. Unamwambia yeye atafute pesa yake mwenyewe ku travel. Sasa kusema kweli, sio ni issue mimi na malete shida askari huwa na stress. Manake you cannot travel all the way from here to Nataval. Na anambia this is a deployment, no payment, no facilitation of transportation. Sasa hapo kusema kweli ni kusaidia polisi ama kumaliza hiyo ofisa hiyo. Eh? Sasa hiyo ofisa sio mtu anayepika pale akilia ifanye kazi. Unakuta mtu anaona the last option ni kujua ama achukue bunduki na dan against mwenzake. Nafikiri hiyo problem kama hiyo saa you have to address. Thank you very much. Asante sana. Thank you very much.